na nikafananishwa na ile njama ya South Africa ambaye ilianzishwa 1912 na niliona yapo yuko na sasa ambaye inasema amani, na amani ni watu sisi wote tunataka kuishi kwa amani. Na mimi nataka kusema ya kwamba sisi tunajua kwamba tuko na court na tuko na Jubilee. And you know, there is one thing that is said in the Bible, that the stone that was rejected by the builders later on became a cornerstone. Hii jama jago juza vizuri, because we don't know what is going to happen, lakini wengine wakiabusha kwa sehemu nyingine, ujaribu kuokoa hawa. Kwa sababu tunajua sio kama mimi sijajua. Kulingana na hiyo vile siasa inaenda, tunajua kwamba maneno ni sio rahisi.